Ni nini mbaya na wewe kijana? Aliangai, hata hakuna kitu mbaya. Na umekuja mochari kufanya nini? Aziwe, hati niko moyali. Kwani wewe unadhania uko wapi? Ai, kuna mkale amenidanganya hati ni college. We, ebu ngoja. Kwani ujui uko wapi? Mi tu najua niko Molo lakini nizinjui niko pande gani. Na kwani ulifikaje hapa? Niliuza kasamba huko kwetu nikasema nikunje Molo nifanye vacation kidogo. Lakini zile pesa nilikuwa nazo nikagongwa. Ai? Ukagongwa na nani? Nilikunja nikanunua motorbike ya kunimbemba polepole. Kumbe hiyo motorbike ilikuwa ya kuibwa. Alafu kukaenda aje? Nikanunua zamba pale njuu pale Molo moto. Kindoko kindoko nasikia hiyo zamba bando ziyo ya mwenye kuniunzia. Ilikuwa ya bank. Sasa mbeza yote imenizia zinjui nitarundi anje. kijana chanuka. Kunchanuka nimechanuka lakini ile kulambwa nimelambwa. Nimeamini kwamba zikuangi nimechanuka hata kindogo. Na kwani umetoka pandi gani? Mimi nimetoka Kadhonzweni Makueni Mboinzau. Ukichukua mbalambala ya kuenda nuu. Ati nuu tena. Huko ndo ulitoka ukikuja huku? Hapana, na kuanga na ilombi huko Kamulu. Hata nimeokoka naendanga kanisa ya Pastor Njoroge. Ngoja, ati kanisa ya Pastor Njoroge? Huyu Njoroge mmoja? Jesus is coming soon and we must be prepared and if we are not, we are going to hell international ministries. Oh, najua Pastor Njoroge. Nishawa yeda yo kanisa na mimi sikuona sura yako huko. Unajua karo? Akianga imu anu nimezeka anu. Kianga? Ati unasema nini? Mkalo unamunjua. Kwani na wewe unamunjua? Karo ni my wife. Ni bibi wangu wa nane. Akianga ni nda kwa atuwa yupa. Na wewe jina yako kwani ni gani? Naitwa Mutizia Mudheu. Wewe kijana, ebu unipe jina yako kamili. Naitwa Filomena Kioko Muinde wa Mbua. Kioko. That's nice. Wewe ndio uliiba pesa ya karo, si ndio? Wewe. Mimi sinjawahi iba pesa ya mtu. Mimi sinjawahi kula njazo ya wenyewe. Mimi nakulanga njazo yangu peke yangu. Hata ukiuliza zuzu yangu ananjuanga. Hata ukiuliza ndugu zangu wote wananjua. Mimi sinjawahi iba kitu ya mtu. Kijana unajua uko mojali. Ni mulago tu nitafugua nikurushe dani. Ukijua ni kama utaniambia ukweli, itakufugulia. Usiponiambia ukweli mimi nafuga. Unataka aje? Usiniingize hapo ndani. Mimi mwenyewe niko na zinda. Na siku imbianga kalo pesa yake ni hali nipeanga. We, kinyajui. Kuja nafugu ya namba 17. Hapana, mzee wangu, maja mimi nitakwambia tu ukweli. Usiniruje hapo ndani.